Mimi nimempatia kazi huyu ndugu yangu mheshimiwa Mvuria kwa sababu anaelewa mambo ya blue economy, alikuwa governor wa kule Kwale. Na tumekubaliana na yeye, tunajenga landing sites 11 hapa katika ufuo huu wa bahari. Leo asubuhi viongozi wenu wakiongozwa na mjumbe wa hapa wamesema tuongeze landing site ya hapa Pate. Na nimekubali tutatafuta kati ya milioni 60 ama milioni 100 tujenge landing site ya hawa wavuvi wetu. Kuwe na barafu, kuwe na cold room, kuwe na processing, ndio wavuvi wetu wakitoka kule baharini wawe na mahali wanaweza kuweka samaki yao isiharibike, wapanyiwe processing, ndio waweze kupata pesa ya kutosha, waziangaishwe na mabroka na wale watu wa katikati huko ambao wanawasumbua kununua kwa bei ya chini. Tukiweka landing site hapa, tumesema tunaweka landing site Mukowe, tunaweka landing site Kiunga, tunaweka landing site ingine Kipini. Hizo landing sites zote na huyu Mvuria atazishughulikia na tutazikamilisha in the next 6 to 8 months. Ziwe zimekamilika, ndio hawa wavuvi waweze kupata nafasi ya kuchangia katika kusukuma uchumi wa Kenya kupitia rasilimali tuko nayo ya hapa baharini. Tusaidie kuchangia chakula ipatikane kwa wingi, mali ipatikane kwa wingi, tupunguze umaskini, tupunguze njaa, ndio Kenya iweze kusonga mbele, tupanue uchumi wa taifa letu la Kenya.